بسم الله الرحمن الرحيم سبح ذات نجيما شكرا ذات نجيما اذا الله نرحمنا اماني زمفيكيك بنزي ويتو بوانا ويتو محمد وفاميليا yake na masahaba wake na kila atakayemfuata kwa wema mpaka siku ya kiyama ama baada ya hayo hapana shaka yale ambayo miongoni ya watu wanayopitia na wanalamikia katika kila kona ulimwengu ni mengi na mazito yenye kutia machungu na kuhuzunisha utaona miongoni mwa watu katika hali ngumu ya maisha umaskini na ufakara umewazunguka hawana utulivu wa nafsi nafsi zao zimejaa dhiki hofu na wasiwasi na kukosa utulivu watoto wamekuwa jeuri mawelano baina ya mume na mke kwa baadhi ya watu wameondoka maradhi aina moja ana aina nyingine yamepamba mabinti na makaka kukosa kuoa kuolewa na mengi kama hayo ambayo yametuzunguka ni mengi na hayana hesabu na kila mmoja anajaribu kugonga mlango wa faraja kufuatana na hali alionayo aweze kupata na kutokea lakini akuta kila mlango umefungika katika uso wake anakuwa hana njia kutokea inawezekana mtu mgonjwa akagonga mlango wa shifa akakuta umefungika ama akakosa sababu kujitipisha au sababu zilizopo hazikumfaa akagonga mlango wa kazi umefungika hakupata kazi mbali ya kuwa ana shahada na ujuzi na kazi kuwepo akagonga mlango wa ndoa pia umefungika ama kataliwa akakosa wachumba mbali ya kuwa anazo sifa zote za kupata mume na mke na kuwepo wachumba na utafuta kuoa au kuolewa na hii hali kadhalika kwa mengine mengi yatuzunguka milango yote ya faraja ya dunia imefungika fikra za kila aina zinaweza kumpata mtu ili kutafuta sababu kwa nini hii inatokea kwa kule kutokujua sababu na hikima yake inawezekana mtu akafikiria amedhulumika na mengi katika hayo na mbali zaidi anaweza kumdhania vibaya Mola mlezi ambaye ni mwadilifu na mrehemevu na wala hamdhulumu kiumbe wake yote yule ndugu yangu katika imani tambua mitihani ndio mwenendo wa Mwenyezi Mungu katika dunia kwa waja wake wote waislamu na sio waislamu ingawa sababu na malipo yake yako tofauti anasema Allah tukuka katika sura Mu'min aya 30 na kwa yakini sisi ni wenye kufanyia mitihani pia anasema Allah tulali atukuka katika sura Anbiya aya 35 kila nafsi itaonja mauti na tunakujibuni kwa mitihani ya shari na khairi na kwetu sisi mtarejeshwa pia anasema Allah alitukuka katika sura Kaf aya 30 kwa hakika tumevifanya vilioko juu ya ardhi kuwa ni pambo lake ili tuwafanyie mitihani ni nani kati ya wao wenye vitendo vizuri zaidi hivyo basi kupata mitihani sio mkosi au kuchukiwa lakini ndio mwenendo wa maisha katika hii mitihani kuna hikma kubwa iliyo na khairi kubwa iliyofichikana kwa mwanadamu. Anasema Allah alitukua katika Bakara ya 216, lakini huenda mkachukia kitu nacho ni khairi kwenu na huenda mkapenda kitu nacho ni shari kwenu. Na Mwenyezi Mungu anajua na nyinyi hamjui. Miongoni mwa hikma yake katika hii mitihani ni kuwatambulisha na kuwatenganisha wa kweli na waongo katika kutimiza ahadi ya lengo la kuumbiwa kwao ambao lilikubali nalo ni la kumwabudu Mwenyezi Mungu. Anasema Allah itukua sota nkabute ya tatu. Na je wanadhani watu wataachwa kwa kuwa wamesema tumeamini na wasijaribiwe. Hakika tuliwajaribu waliokuwa kabla yao na kwa yakini Mwenyezi Mungu atawatambulisha walio wa kweli na atawatambulisha walio waongo. Mwenyezi Mungu anafanyia watu mitihani duniani na kuchukua kutoka kwao ili awalipe malipo makubwa akhera. Anasema Allah atukuka katika sura Imran ya 175. Kila nafsi itaonja mauti na bila shaka mtapewa ujira wenu kamili siku ya kiyama. Na atakayepushwa na moto na akatiwa peponi basi huyo amefuzu. Na maisha dunia si kitu ila ni starehe ya udanganyifu. Pia anasema Allah atukuka sura Anfal ya 28. Najueni kwamba mali zenu na wana mali zenu na wana wenu ni fitna ni mtihani kwa Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu upo ujira mkubwa. Pia anasema Allah tukua katika sura Al-Baqara aya 155, hapana shaka tutakujaribuni kwa chembe ya hofu na njaa na upungufu wa mali na watu na matunda na wabashiria wanaosubiri. Wale ambao kiwasibu msiba usema hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye hakika tutarejea. Hao juu yao zitakuwa baraka zitokazwa kwa Mola wao mlezi na rehema na ndio wenye kuongoka. Na amesema kipenzi chetu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anapomtakia mtu khairi basi humpa katika hiyo. Yaani mitihani. Pia amesema kipenzi chetu sallallahu alaihi wasallam, malipo makubwa yako katika balaa kubwa na Mwenyezi Mungu anapowapenda watu anawapa mitihani. Atakayeridhika atapata ridha zake na atakayechukia atapata hasira zake. Na pia amesema kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ya kiyama, siku ambayo watu waliopewa mtihani hapa duniani wanalipwa malipo yao ya thawabu, wale ambao walikuwa na afya nzuri watatamani ngozi zao zingelikatwa na mikasi.
Miongoni mwa hikima yake nyingine ni rehema yake kwa leo waja wake wa malezi ya huruma na mapenzi. Baada ya wao kupotoka, anataka warudi katika njia sahihi, kwa sababu misiba anayopata mwanadamu inatokana na machumo yake mwenyewe. Anasema Allah alitukuka katika sura Shura aya 30, na misiba inayokusibuni kwa sababu ya vitendo vya mikono yenu, na amesamehe mengi. Hivyo basi, kila wakifanya madhambi na kukengeuka, anawaadhibu kidogo tu wapate kurejea. Anasema Allah aliyetukuka katika sura Sajda aya 21, na tuonjesheni adhabu hafifu kabla ya adhabu kubwa, huenda labda watarejea. Miongoni mwa hikima yake nyingine kumpandisha mtu daraja yake. Kama vile unaona daraja na kufadhiliwa katika dunia, basi ni hivyo hivyo akhera. Anasema Allah aliyetukuka katika sura An'am aya 165, na ndiye aliyekufanyieni makhalifa duniani, na amewanyunyua baadhi yenu juu ya wengine daraja kubwa kubwa, ili akujaribuni kwa hayo aliyokupeni. Hakika Mola wenu mlezi ni mwepesi wa kuadhibu, na hakika yeye ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. Pia anasema Allah alitukuka katika sura Israa 21, angalia vipi tulivyofadhili baadhi yao kuliko wenginewe, na hakika akhera ni daraja kubwa zaidi na fadhila kubwa zaidi. Pia anasema Allah alitukuka katika sura Zuhru aya 32, na tukawanyanyua baadhi yao juu ya wengine kwa daraja nyingi. Pia anasema Allah alitukuka katika sura Ahkaf aya 19, na wote watakuwa na daraja zao mbalimbali kwa yale waliyotenda, na ili awalipe kwa vitendo vyao, na wala hawatadhulumiwa. Na amesema kipenzi chenu sallallahu alaihi wasallam, hakika peponi na daraja 100, ambayo kila moja ni ukubwa kama masafa baina ya mbingu na ardhi. Daraja ya juu miongoni mwake ni Firdausi, na bora kabisa miongoni mwake ni Firdausi. Juu yake iko arshi ya Mwenyezi Mungu, na kutoka humo ndio inabubujika mito ya peponi. Mkimuomba, muombeni Firdausi. Pia akasema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, hakika katika pepo kuna daraja 100 ambazo Allah amewaandalia waje kupigana jihadi katika njia ya Allah. Baina daraja mbili ni kama baina ya mbingu na ardhi. Pia amesema kipenzi chetu sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mmoja ana daraja kubwa kwa Mwenyezi Mungu na vitendo vyake havitoshelezeki, basi kufikia daraja ile, basi Mwenyezi Mungu anampa mtihani katika mwili wake au katika mali yake au katika utoto wake mpaka afikie daraja ile aliyoandikiwa. Miongoni mwa hikma yake nyingine ni kumfutia madhambi yake. Amesema kipenzi chetu sallallahu alaihi wasallam, nitakapomjaribu mja wangu kwa vipenzi vyake viwili, yani macho, akasubiri, basi nitabadilishia badala yake pepo. Pia amesema kipenzi chetu sallallahu alaihi wasallam, muislamu hafikiwi na tabu wala machovu wala hamu wala huzuni wala madhara wala dhiki, hata mwiba ukimchoma, isipokuwa Allah humfutia kwa hayo makosa yake. Ndugu zangu katika imani, tambueni kuwa mtu hapati na wala hakosi kwa zile sababu za yale mapao aliyopewa au anayomiliki ya uwezo wake, lakini kwa majaliwa aliyokadiriwa na Mwenyezi Mungu. Yeye kama mwanadamu hamiliki mipango na wala hamiliki matokeo ya mipango yake. Hafanikishi kwa vile anavyotaka yeye kwa juhudi na akili zake. Mfano kama vile mtu hafilisiki kwa kusakili au duni wa mipango yake, ndivyo hivyo hatajiriki kwa juhudi na ubora akili yake. Wangapi wenye nguvu akili na mipango mikubwa mikubwa, lakini wanashindwa kujilisha, na wangapi madhaifu na wenye elimu duni, lakini wana fadhila kubwa duniani. Na kama jinsi vile mwanamke haolewi kwa uzuri wake au ubora wa nasaba yake au wingi wa mali yake, hivyo basi haolewi kwa sifa hizo, kwani wangapi wenye hali hizo wameselelea nyumbani mwao, hakuna wa kuuliza. Na hivyo ndivyo wangapi wasiokuwa na sifa kama hizo na wenye sifa za kuchusha wanagombaniwa. Na kama vile mgonjwa hapati maradhi kwa kununua sokoni au kujitakia au kukosa lishe bora, na kama haya sababu, na hali kadhalika mtu hawi na afya bora kwa kuwa na sababu hizo. Na ni wangapi kwa sifa hizo hawana lishe bora wala makazi bora na kadhalika, hali zao tuwatamania. Tambueni enye waja wema, halimpati mtu jambo kwa bahati mbaya au kwa bahati nasibu, isipokuwa kila jambo limekadiriwa na Mola aliyetukuka kwa hekima na elimu yake, na ili iwe mtihani kwake. Natabua baada ya dhiki ni faraja. Hali yote ulionayo ama itakutoka utaitoka. Tambua ikiwa milango yako ya dunia ya kupatia faraja imefungika, jua mlango wa mbingu uko wazi, na anayemiliki milango ya dunia na mbingu ndiye aliyekufungia mlango wa dunia ili mwelekee yeye. Ikiwa ni njia kutokea katika mabalaa, basi ni yeye aliyeumba yale mabalaa, na ni yeye tu aliyefanyia sababu za kutokea, na ufunguo wake ni kumwamini na kumcha Mungu peke yake. Na akitaka kukutoa katika hayo, atakutoa katika njia na sababu usiyotegemea.
kutegemea. Anasema Allah atukua sura Talaka ya pili, na anayemcha Mwenyezi Mungu mtengenezea njia kutokea, yani atamtoa katika kila dhiki. Na ikiwa ni ugumu wa aina yote ile na wachochote kile cha halali katika maisha ya hapa duniani, basi atakufanyia wepesi. Anasema Allah atukua sura Talaka ya pili pia, na anayemcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mfanyia mambo yake kuwa mepesi. Na ikiwa ni dhiki ya maisha katika riziki, basi ukimcha Mwenyezi Mungu atakuruzuku kwa njia usiyotegemea. Anasema Allah atukua sura Talaka ya tatu, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu humruzuku kwa njia asiyotazamia. Pia anasema Allah atukuka, na lau kuwa watu wa miji wangeliamini wakamcha Mungu kwa yakini, tungeliwafungulia baraka kutoka mbinguni na katika ardhi, lakini walikanusha, basi tukawapatiliza kwa sababu ya yale yaliyokuwa kiachuma. Na ikiwa wanataka mapenzi kutoka kwa viumbe wake wote, binadamu, majini na binadamu na malaika, basi mche Mwenyezi Mungu. Anasema Allah atukuka katika sura Maryam ya 96, hakika walioamini na wakatenda mema, Arhamani Mwingi wa rehema atawajalia mapenzi. Na amesema kipenzi wetu sallallahu alaihi wasallam, Allah anapompenda mja humnadia Jibril, Allah amempenda fulani, nawe mpende. Basi Jibril humpenda naye huwa ya watu wa mbinguni, yani malaika. Allah amempenda fulani, na nyinyi mpendeni, na walioko mbinguni mpenda. Halafu akawekewa kukubali katika dunia watu, yani wakampenda. Na ikiwa ni hila za adui ya mchawi ya shetani wa hasidi zinakusumbua au na hofu nazo, basi hila hizo hazitakudhuru wewe, kwani yeye aliwaumba na kila na hila zao, na ni yeye anayemiliki wao na hila zao. Anasema Allah atukuka, na nyinyi mkisubiri na mkajizuidia, hila zao hazitakudhuru kitu chochote kile. Hakika ni Mwenyezi Mungu ni mwenye kuyazunguka yote anayotendayo. Pia anasema Allah atukuka sura Imran ya 111, maadui hatukudhuruni ila ni maudhi tu. Pia anasema Allah atukuka sura Nisa ya 113, wala hawezi kukudhuru kwa lolote. Pia anasema Allah atukuka sura Bakara ya 102, wala hawezi kumdhuru mtu ila kwa kutaka Mwenyezi Mungu. Na ikiwa ni shida yoyote ile, basi jua zote hizo yeye ndio kaziumba na hazifanyi kazi kwa amri yake. Anasema Allah atukuka sura Talaka ya 3, na anayemtegemea Mwenyezi Mungu yeye humtosha. Hakika Mwenyezi Mungu anatimiza amri yake, Mwenyezi kajalia kila kitu na kipimo chake. Pia anasema Allah atukuka katika sura Nahl aya 128, hakika Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wenye kumcha na watendao mema. Jiulize wewe mja dhaifu, ikiwa Mwenyezi Mungu yuko na wewe, je, yupo mwingine atakayekuwa dhidi yako ambaye hila zake zitakudhuru? Ikiwa ni kutaka uongofu na kukupeni uwezo wa kutambua haki na batili, basi mche Mwenyezi Mungu. Anasema Allah atukuka katika sura Anfal aya 29, enyi mlioamini, mkimcha Mwenyezi Mungu atakupeni kipambanuo. Na kama jinsi alivyosema Allah atukuka katika sura Hadithi ya 28, enyi mliamini, mcheni Mwenyezi Mungu na mwamini mtume wake, atakupeni sehemu mbili katika rehema yake, na atakujaliani muwe na nuru ya kwenda nayo, na atakusameheni, na Mwenyezi Mungu mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. Ikiwa ni hofu yoyote ile ya dunia wa akhera, basi mche Mwenyezi Mungu. Anasema Allah atukua sura Araf ya 35, basi atakaomcha Mwenyezi Mungu na kumtegemea, haitakuwa hofu kwa wala hatahuzunika, yani duniani na akhera. Ewe mwenye dhiki ya maisha, ewe uliyokosa kazi, ewe mwenye maradhi, ewe unatafuta mchumba, ewe mwenye shida yoyote ile iwayo, basi rudi kwa Mola wako mlezi kwa dhati, na kila ulionalo la huzuni litayeyuka, kwani Mwenyezi Mungu amechukua ahadi, hamtupi yeyote yule anayemcha Mwenyezi Mungu. Anasema Allah atukuka sura Talaka ya 3, na anayemtegemea Mwenyezi Mungu yeye humtosha. Hivyo basi tambua wewe mja dhaifu kuwa mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu na kumwachia mambo yake yote, basi atamtimizia haja zake zote na kumuondolea shida zake zote, na wala hatakuwa na haja mwingine wala kutafuta sababu nyingine wala kugonga mlango mwingine wa faraja, kwani yeye ndiye mmiliki wa kila kitu, ndiye ni muweza na mwezesha, mwenye kutimiza litakalo na kutekeleza alipendalo, na kwamba nguvu na uwezo wote ni kwake, na kwamba hakuna ushindi wala nusura wala kufanikisha isipokuwa kutoka kwake. Amejalia kila kitu na wakati wake, wala hupitikii, na kima na kimo alichokiwekea hakivuki. Hivyo basi tabua kuwa ufungua matatizo yote yako yote na ushindi wako katika kumcha Mwenyezi Mungu na kumtegemea. Rehema na amani na baraka zifikie bwana wetu Muhammad na familia yake na masabaka wote, na mwisho wetu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillahi rabbil alamin, amin.